yangu naitwa mchungaji Maka Wekuno Makoha. Natoka Bunyala East, Navaholo sub county, Kakamega county. Familia yangu tunatoka hapa, nimesaliwa hapa, nimekulia hapa mpaka wakati huu maisha imekuwa tu hapa. So by the way, mimi mwanzo nililelewa kwa familia ambayo ni kwa shida shida. Sikuwa kwa familia ya watu ambao walilelewa katika kahali ya raha. Hapana, nililelewa katika hali ya umaskini. Ofuji sikuwa sikulelewa katika hali mazingira mazuri. So nikakua, nikasoma, kamaliza kidato cha 4 kishita shita tu. Lakini kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu nikamaliza. Nilipomaliza, na by that time kuanga na family conflicts. Kwa tuelewana my brothers all the time. Sa ilikuwa ni mikokoro every now and then. Lakini sasa paendelea kaa nikaoa. Ta kuoa kupatikana pia kupata watoto ikawa shida. Nikakaa almost 12 years na mtoto. Imagine rika yangu wana watoto wameolewa, wameoa. Lakini by now kwa neema ya Mungu mimi ndio na 1992. Kitaru jeni limalisa 1991 na nikawa 1992. So as from that time nilipoa nikakaa mpaka 2004 ndio niliona mtoto. Kwa ajili ya Mungu ananipenda. Nilipata watoto wawili, kichana na msichana. By now nina watoto watano. Vijana wawili, vijana watatu, wasichana wawili. Kahali tu ya shida shida mara ni mara ni. Sasa wakati huo hata hapo nyuma nikaajiriwa na West Kenya factory, sugar factory. But by the way, kafika wakati niliwaja tu kwa sababu ya malipo na nikarudi. So nikakaa maisha hayo mpaka wakati ambapo nilikutana na Way of Peace. Ilikuwa 2013. By that time mimi nilikuwa na shida ya kutosame. Ya kutosame, chuki, hasira. By the way, imagine nilikuwa mchungaji, lakini singe sasa kuna mambo yalitendeka nyuma hata kabla sijaoa ama ningali mtoko, nilikuwa nimeyaweka tu. Nilipokutana na Way of Peace, wakakuja huko Brangasi, wakatufundisha. Sasa ikafanya iliponiingia nikajua uamu, nikatoa uamuzi ya kwamba kumbe kutosamee inaweza nifungia njia zangu, inaweza kufungia baraka zangu. Dailani niko mchungaji. So nilipoamua kuacha vyote, nalikaona kika Mungu akaanza kunipikania. Badala ya maada makina Joyce, Dada Joyce na Ndosea waliponikuta, nilikuwa mwembamba. Nilikuwa nimekonda kwa sababu ya fikira, mawazo, nini. Ikafanya ta waliponikuta, by that time nikaamua kuwachiri, kujiachiria. Na nikaona Mungu akitenda miujiza ndani ya maisha yangu. So Way of Peace imenisaidia kunifanya niwe jinsi nilivyo. Mimi haingekuwa rahisi kuachilia kitu.
Na unge nikosea ni waje paka nitalipisha kisasi. Hata even my brothers hao. Kani lipewa uchungaji, hawakufikiria, yani walifikiria sitaweza. Kwa sababu ya hasira na chuki. Lakini waliona mwaka moja ikaisha, ya pili ikaenda. Na wakawana hakika yenyewe kumbe Mungu ametenda. Na hiyo wanga inafika mahali. Ninashukuru Way of Peace kupitia kwa dada Joyce na ndugu Hosea. Sijui Mungu alinena na hawakuniwacha. Walingangana na mimi. Sijui waliona. Waliniona labda pengine kiroho. Yo wakasukumana mimi pole pole ever like a training wanaona wananiingiza ever nikiwa wananiona niingiza ili waone ninaenda vizuri pati all in all ninashukuru Mungu kwa sababu Way of Peace imenisaidia sana kwa kunipa imefanya sasa wakati huu nina amani na watu wakati huu watu sasa wananidhamini wakati huu sasa wanasa niita hata nifanye counseling, guiding and counseling somewhere. Ofuji huko nyuma ingewezekana. So nikaona hakika hii maisha inaishi sahi ni kwa sababu ya Way of Peace. Na vile tumekaa hata na mke wangu tangu tuane sisi hatujawahi kosana ama tupikane. So tuko kwa amani licha ya maisha kuwa magumu lakini tuna amani. Na ndugu zangu family at large we have peace yana I'm talking on behalf of myself I have peace tukikosana saa hii na wewe ukienda urudi hiyo nimewajana nayo lakini wakati nilikuwa na yeye ningekuweka na ingekaa muda kwa imagine mambo yalitendeka in 70s lakini niliyaweka paka wakati nduko sana hata Joyce walipokuja ni walipofundisha na mafundisho kwa mifano kwa drama nikaona kumbe hii itanimaliza na ndipo waja nikapata amani sasa niko na amani na lije ya maisha kuwa makumu kifedha lakini namtumaini ya Bwana hakika naweza tenda jambo chipia ndani ya maisha yangu. Yule aliye tenda, tena tatenda. But that time ilikuwa na nyumba ya nyazi. Kini wazee walipo nipata. Imagine sasa hiyo nyumba. Ilikuwa imetoka nyazi. Iliseeka paka ikatoka nyazi. Lakini ilikuwa tu ndani. Lakini kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu akafungua njia. Kwa sababu ya amani niliyokuwa naye na utulivu. Akafungua njia. Petari mlikuwa na nyumba ya nyasi mbili chikoni na kubwa. Kini sote silikuwa ni siko in good condition. Wafuja hata wengi wakujua. Na by then niko mchungaji lakini sina mahali pazuri pa kukaa. Hata wengi walikuwa naona hakika. Sasa huyu kama huyu ni mchungaji na kama maisha hii sasa ina ni lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu niko jinsi nilivyo. Nilipo wakuta hawakuwa wametukawa shamba kupitia kwa hiyo wamenikawa shamba nimecheka nyumba unaiona hii ya 45 hayo ni shit na tufanye kazi kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu nikajifunza kwamba ukiwa na amani uko na kila kitu ukiwa na amani na Mungu anaachilia baraka so ikawa hivyo vile ilivyo wakati huo imefanya paka wakati huo nilikuwa na hukumu kwa huduma. Nilikuwa hukumu. Almost giving up. Lakini saa hii nina amani ya kutosha. Nina imani ya kwamba nitafanya kazi ya Mungu. Paka wakati Mungu aniite. Kwa sababu nimeona umuhimu kuwa na amani na kuwa ndani mwa Kristo Yesu. Hakika inasaidia na inainua. That's why nina ujasiri wa kuongea na kusema ya kwamba hakika Mungu anaweza na Mungu anainua mradi tu umtegemee.
Na hata wanga naomba ili shirika la Way of Peace Mungu awasaidie sana makina Daktari David na wote mayo kina Grace, Hosea, France, Nancy, Frafos, Nancy, Joyce na wengine ambao sijataja. Mungu aendelee kuwaweka na kuwainua kwa kika kwa yale ambao umetenda hasa sana kwa maisha yangu. Kupitia kwao ndio nilipata mwanya ya kupata uponyaji wa vitonda ambavyo nilikuwa navyo ndani ya moyo wangu. Kupitia kwao ndio wale kupitia kwao kwa mafundisho yao yalifanya zile yale mafundisho na drama zenye zilikuanga sikafanya nikajua kumbe nisiposamehe kumbe inakaa hivi nikisamehe inakaa hivi. Unajua walifundisha kwa drama kwa theory. Sasa wanapofundisha hivyo alisi unaona hakika it is not good. Wajungaji sasa waambia uwezi fanya huduma na ilahali kuna mambo ambayo yamekukumba ama una vidonda ambavyo umejuruhiwa naye uko nayo. So itafanya wewe za badala ya kuhudumu utakuwa unaambukiza kwa sababu utapeana kile kitu ambacho uko na nacho. Iwapo wewe uwesamee na utaambukiza watu pia watasamee. So ni vizuri wamrudie Mungu na wajioje ndani ya mioyo yao na wabadilike na wajiachilie mbele za Mungu. Wasamee ndio watafanya huduma vizuri. We have been praying in Navajo sub-county. Galawa wachungaji tukuje pamoja na by now we have succeeded. We are together. So imefika wakati hata wengine wanatamani, wanatualika kwenda kwa makanisa yao ili tuende tuelimishe watu kuhusu amani na umuhimu wa amani. Kwa maana pasipo amani hakuna kitu chochote utaona, hakuna baraka utaiona. Lazima ujiachilie uwe na amani ndipo sasa utasababisha amani kwa watu wengi, kwa watu wengine. Tumechukua nafasi ya wachungaji kuja pamoja. Whereby wasi wanasiasa wanapokuja tumekaa tukaongea. Sisi wachungaji wa Navajo Sub County sisi wote tukasema ya kwamba kila mwanasiasa anapokuja ama anapoonekana ataonekana kwetu sisi wote, ataonekana kwa mtu mmoja. Na akionekana kwa sisi wote tuwe na la kumwambia kwamba kitu kikubwa ambacho tunaomba ni amani. So ili wajue ya kwamba hata wakitafuta kura, hata wafanye nini, tuhakikishe tuna amani. Na tukiwa na amani tutaendelea. Tukiwa na amani tutaona baraka za Mungu. Whereby sisi wote ni watu wa Mungu. Sasa tutaki tupate ya kwamba imefika wakati hii misosano ya kikapila na vita hii tokesee. Hiyo ndiyo kitu ambacho tuko kwa Kenyan Stories tuone ya kwamba tumesimamisha, tumetumisha amani. Na the other thing tunawaambia kwamba mchungaji wewe uwezi yekemea upande fulani. Sisi we are neutral. Whereby tukiwa neutral tutaponya inji. Na tukiwa kwa mirengo tutafanya inji ichomeke. Kwa sababu Mungu akiwa juu anaangalia kanisa linafanya nini. Yale watu walikusudia kwamba itatendeka yasitendeke sisi tukiwa tuhakikishe tumeizima na hii amani iendelee ili tuendelee kusonga mbele. So come here. Come on, do you go as a man? I don't see how to help you. See you tonight. Kurudi njiani.